Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, ninaitwa Haika. Karibu sana, na kama umerudi, karibu tena. Kwa hiyo katika video leo nitaonyesheni vitu vya kuanzia kama wewe ndio unaanza kuwa natural, ndio unaamua kuwa na nywele zako halisia, vitu muhimu vya kuwa navyo ambavyo na mimi nilikuwa navyo wakati ninaanza. Najua katika hii community nzima ya natural hair vitu ni vingi sana, vitu ni vingi mno. Nakutana na watu wananiambia natural ni gharama sana, natural ni gharama sana. Mimi siwezi kuwa natural kwa sababu ni gharama. Pana. Kuna vitu vichache tu unaweza ukawa navyo, kuna vitu unaweza ukatengeneza nyumbani ukiwa na nywele zako za asilia na ukawa natural kama natural wengine tu. Kwa hiyo karibuni sana katika channel yangu. Ukipenda video hii usisahau kulike, kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Tuanze. Yaani namba 0, kabla ya namba 1, namba 0. Kwanza kubali nywele yako, umekubali nywele yako. Usiwe uko una chase length, usiwe una chase yani unataka urefu sana katika nywele zako, kwa sababu nitakuwa ujue kwamba nywele yako na nywele ya watu wa natural na utofauti, ukuaji wake pia ni utofauti. Nywele yetu ina tend kukatika sana. Umeona? Kwa hiyo kubaliana na nywele yako kwamba nywele yako ndio ilivyo, unaipenda nywele yako vile ilivyo, ikiwa fupi, ikiwa ndefu, vyovyote. Wewe umekubaliana na hilo, la sivyo utasumbuka sana. Utakuwa unaangalia watu wenye nywele ndefu sana, unasema mbona nywele zangu hazifiki, lakini nywele zetu zinatofautiana. Ukuaji na vitu vingi sana vinatofautiana. Kwa kitu cha kwanza uwe nacho wakati unaanza kuwa natural, ungependelea uwe na spray bottle, chupa ya kunyunyuzia maji kama hii hapa. Umeona? Kama ulipo hauwezi pata hii chupa, ama unaona sio sasa hivi siko sure sana, unaweza ukachukua chupa ya kawaida ya maji ukaitoboa toboa. Umeona? Kisha itoboa toboa ukawa unajinyunyuzia. Si unaona kama hivi? Hivyo. Kwa hiyo hii maji, kwa sababu nywele yetu ni kavu sana. Watu wanasema nywele yangu ni ngumu. Ule ugumu ziko tu kavu. Ni sawa sawa na ukavu. Kwa hiyo nywele yetu ni kavu sana, nywele yetu ni kama watu wanavyosema ni ngumu. Kwa hiyo inahitaji maji. Kitu chochote ambacho ni kigumu kinalainishwa na maji. Kwa hiyo maji kwa wingi sana, especially unapoanza, kwa sababu nywele zako zitakuwa kavu. No, maji. Utakuwa una spray maji asubuhi, mchana kama unaweza, jioni ukiwa unalala, unanyunyuzia tu maji. Hiyo inalainisha nywele, na pia maji ni kama chakula kingine cha nywele vile, na inafanya pia nywele ikue kwa sababu ni unyevu katika nywele. So maji mengi ni unanyunyuzia tu. Ukiwa unanyunyuzia utagundua kwamba hautakuwa unaweka maji mengi. Lakini ukiwa unachukua labda kikombe ama kitu kingine, unaweza ukaweka mengi zaidi. Kwa hiyo maji, chupa ya maji, chupa ya kunyunyuzia. Hicho ni cha kwanza. Ya pili ni shampoo. Uwe unatumia na shampoo. Jitahidi shampoo yako iwe sulfate free, iwe haina ni kemikali nyingi. Umeona? Natural Desire ni kampuni hapa Tanzania inayotengeneza vitu vya nywele vya natural hair na mafuta pia ya mwilini. Kwa utapata wao na bidhaa nyingi nitaweka hapa. Bidhaa zao ni nyingi sana, na ujazo wao ni mzuri pia. Kama umeona, ukianza na shampoo, ndio maana nakushauri anzia na shampoo kwanza. Kama mnavyoona hii ni shampoo yao na ni sulfate free. Umeona? Nimeitumia, huwezi kuona ilipofikia, lakini nadhani nimefikia hapa, nimeitumia. Kwa hiyo anzia na shampoo. Kwa na shampoo, najua ni vigumu sana kutengeneza shampoo nyumbani. Kwa hiyo ukiwa na shampoo kwenye kushampoo nywele ni mara 2 tu. Unaweza ukashampoo pofu ya kwanza, la pili basi. Umeona? Kwa hiyo anzia na shampoo. Kwa hiyo ukipata hii ama ukipata Kantu pia na shampoo nzuri, anti-jackies. Hivyo jitahidi shampoo zako ziwe ni natural shampoos ambazo hazina sulfate, hazina silicone, hazina zile hatarishi sana. Kitu cha pili uwe nacho ni deep conditioner. Deep conditioner sio uwe nacho, sio lazima ni wewe umekinunua, hapana. Unaweza ukatengeneza, na video kama 3 kwenye channel yangu nikaonyesha namna ya kutengeneza deep conditioner. Deep conditioner ni jina lingine la steaming, tunaita steaming sisi. Umeona? Hicho ndio chakula muhimu cha nywele. Hicho ndio kinafanya nywele yako isiwe kavu sana, inafanya ukuaji wa nywele yako. Hiyo ndio chakula cha nywele. Nina video tofauti nitaziona, nitawekea hapa za jinsi ya kutengeneza mwenyewe na nazi na ndizi na parachichi. Hizo ndio steam unaweza ukatumia. Kwa hiyo haihitaji kwenda kununua. Hata kama zipo, kama uko busy sana, hauna muda wa kutengeneza, unaweza pia ukanunua. Natural Desire tena ana deep conditioner
tofauti za haja. Yaani kama nywele yako ni kavu sana, kama nywele yako nini, anajua atakwambia ipi ununue, ipi itakufaa sana. Pia hii hapa Mega Growth pia na deep conditioner, kampuni tofauti. Hata Kanto na deep conditioner za tofauti, zingine za kujaza, zingine za kulainisha nywele, zingine tofauti, lakini jitahidi kutumia deep conditioner. Hicho ndio chakula muhimu cha nywele. Mtu analalamika nywele yangu ni kavu sana nywele, lakini je, unaweka steaming kwa nywele yako? Umeona? Hilo ni swali la kwanza. Kitu cha pili, kitu cha tatu, mafuta ya mimea. Haya mafuta tunasema, haya mafuta kama nazi tunayapata kwa urahisi. Umeona, Minara ana nazi, Parachichi ana nazi. Zipo na sasa hivi nazi imekuwa sana, ni watu wengi, hata Instagram kuna accounts nyingi zenye mafuta ya nazi. Pili, olive oil, mafuta ya mzaituni yako pia mengi. Jitahidi utafute natural mafuta ya mzaituni, sio yale ambayo yamechanganywa na vitu vingine ama nje yamechorwa msichana. Hapana, jitahidi kutumia natural ambayo mtu anaweza akapikia pia. Apart from kwamba haijaandikwa ni kwa ajili ya nywele, ni natural kwa sababu yanaweza kapikia pia. Kwa hiyo haya pia yatakuwa nzuri, yatakuwa ni natural kwa ajili ya nywele yako. Mafuta ya olive kama hii. Hii chupa nilinunua tangia mwaka unaanza. Ni kwa sababu mimi nachanganyaga mafuta yangu. Kwa hiyo hii ni olive kama hii, utaweza kuipata na itakaa muda mrefu kwa sababu mafuta hatupaki mengi, ni kidogo kwa sababu unajua mafuta ya maji hayaendi sana kama ingekuwa ni mgando. Kwa hiyo hii chupa inaweza kukupeleka mwaka mmoja kama unatumia mwenyewe, ama mwaka na nusu na robo hapo. Mimi huu ni mwaka paka tuko hapa bado na ninapaka nyanzangu mafuta. Haya. Nazi kama nilivyowaambia unaweza kununua hii hapa. Kwenye nazi unaweza kununua huyu Parachichi. Huyu anakaa mimi na huyu na yuko kama sasa hivi kwa hapa. Napaka kwenye mwili wangu, napaka pia kwenye nywele. Na kwa hiyo nazi, ukipata mafuta ya mnyonyo pia ni mazuri sana kwa sababu haya mengine ni mepesi. Ukipata mafuta ya mnyonyo, castor oil. Nitafanya video ya kila mafuta na faida yake. Mimi nachanganyaga ndio maana mafuta yangu haendi sana. Naeka huyu, naeka na olive, nachanganya na kwa napaka. Kwa hiyo mafuta, jitahidi na mafuta. Alizeti, pia kama una alizeti, nishaonyesheni video ya alizeti ya Sanola. Unaweza ukatumia hiyo alizeti yoyote, Singida yoyote alizeti. Unaweza ukapaka kwenye nywele zako tu kidogo, amount ndogo. Umeona, haya ni mafuta ya mimea ambayo haina ni kemikali zozote. Umeona? Hivyo. Kitu chengine uwe nacho ni shower cap. Ile kofia ya kuogea. Mimi hapa sina, lakini nitaonyesheni katika video hapo mtaona. Uwe nayo, jitahidi uwe nayo ili ukiweka conditioner, ukiweka steaming yako ili ku create lile joto kwa kuanzia. Kama hujanunua vile vitu vingine vya kuweka kwenye kichwa, unaweza ukatumia shower cap. Make ni plastiki, kwa hiyo ina create joto, ukavaa baada ya kupaka conditioner yako, deep conditioner yako, ukafunga. Kwa hiyo jitahidi kuwa na shower. Sasa hivi hakuna mifuko, kwa hiyo jitahidi kuwa na shower cap kwa sababu hakuna mifuko. Kitu kingine ni chana. Jitahidi unavyoanza uwe na chana kama hii yenye meno wide tooth comb, yani meno yana, umeona distance ya hapa, distance ni kubwa sana. Jitahidi kuwa na chana kama hii. Ukiwa kama pia unapenda kustyle nywele zako, ukiwa na chana kama hii ya kukatia, umeona, kufanya mistari, umeona, ukiwa kama hii. Pia denim brush hii hapa, lakini anzia na hii kama ndo unaanza, bado hujapata hela ndo unaanza, yani umeamua kuanza kwa nacho, ukianzia na hii pia hamna shida. Lakini pia ukiwa na hii denim brush, mimi naitumia katika nywele ambazo unajua nywele zetu zina ile kushade katikati ya nywele. Kwa hiyo nitoanisha nywele yangu na vidole, nikishapitisha hii kitana napitia shada ili brush linatoa nywele zote ambazo zimekatika kama zimepuputika, ambazo zimebaki katikati ya nywele zangu. Ndio maana napenda kuitumia hii hapa. Umeona hata hapa kwenye meno huku inakujaga na meno zaidi. Yaani huku si niwaambieje, umeona nilifungua nikapunguza. Umeona, kwa hiyo ina 1 2 3 4. Umeona ilikuwa zaidi. Ilikuwa 1 2 3 4 5. Ilikuwa 9. Ilikuwa na meno 9, kwa nikaacha 4 kama mnavyoiona hivi. Hiyo ndio brush, na hii brush nimeipata Chamon, lakini unaweza kaanza hivi kama bado hutaki kufikia huku. Kitu chengine, kama unapenda kustyle nywele zako, wale wanaopenda yani hawezi kusema nasuka tu sasa nenda nacho nitaikaje nywele zangu zitakaaje. Umeona, kama unapenda uwe na gel, jitahidi kununua gel. Umeona, eco gel, na videos nyingi katika channel yangu za jinsi ya kustyle nywele zangu za natural.
kumbuka hapo unakuwa umeshajikubali kwamba jinsi nywele yako ilivyo, kwamba nywele yangu ndio ilivyo, umeona? Sio hautataka nywele yako kwa inanyoka, kwa sababu nywele yako ndio ilivyo, kwamba iko spring. Kwa hiyo ukinunua eco gel ni nzuri pia kwa kuanzia. Anti-Jackies pia nadhani ana gel, makampuni tofauti yana gels. Jitahidi kutafuta zile kampuni ambazo zina, ukisearch hapa YouTube utapata videos nyingi za jinsi ya kustyle nywele, za vitu vya kutumia vya kustyle nywele. Hata mimi ninazo video za jinsi ya kustyle nywele yako kutumia eco gel hata bila gel, umeona? Kwa hiyo unaweza ukatumia gel. Kitu cha mwisho naweza nikawaambia, hivyo ni vitu vya kuanzia tu, umeona? Kitu cha mwisho, angalia videos YouTube. Angalia videos YouTube. Kuna naturalistas wengi wanafundisha vitu vingi. Ndio jitahidi kuangalia ili uweze kujua pia kuelewa nywele yako. Na kitu kingine, angalia mtu naturalista ambaye ana nywele type yako. Nywele tuna type tofauti za nywele. Ukiangalia mtu mwenye nywele zile unajua za kishombe na wewe uko hivi, hata yani utakuwa confused kwanza. Kwa nini nywele yangu haiwi kama hivi? Kwa nini nikistyle nikiweka eco gel nywele yangu haiwi kama hivi? Kwa sababu pia jitahidi kujua nywele zinatofautiana. Zote ni natural hair, lakini pia kuna utofauti wa nywele ikiwa natural. Hivyo kama nilivyowaambia, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike. Kama una swali lolote pia tafadhali comment hapo chini. Kama kawaida tuonana tena wiki ijayo. Bye bye.